Huu ni uwekezaji. Hizi ni apartment tu ambazo nyumbani bana. Ndio zile tunasemaga ni apartment za nini? Unazikuta maeneo kama ya Changanyikeni sijui kule wanakuaminika wanaishi watu wenye hela. Ebara, mambo vipi wadau wetu wa kipindi chetu? Kipindi ni Street Tour bwana, mimi ni Professor ndani ya channel ya JBK Film Global. Ebana, live kutokea hapa British Columbia na hii ni Vancouver guys. Ya hii ni Barna Bay na hii ni matembezi ya jioni kama unavyoona. Ya kama tulipoishia kwa kipindi kilichopita, sana leo tunaanzia pale tulipoishia bwana. Ya hii ni Carson Street. Kama unavyoona hichi kimwanga bana. Hapa ni mida ya saa ngapi bwana sasa hivi? Nitizame bwana, ngutizamie muda bwana. Uwezo kuamini sasa hivi ni saa 2 kasoro mida ya usiku. Tuko live. Ni matembezi ya mtaa. Tukijaribu kuangalia miundombinu, namna wenzetu wanavyo set up mitaa yao. Kama unavyoona hapa tunatembea bwana, hizi ni barabara za mitaani tu. Ukimya umetawala. Wazungu wana kasumba ya kelele. Ndio shida yao hawa watu weupe. Hawapendi kelele kabisa. Imagine uko zako pale mtaani Manzese unakatiza zako Magomeni. Mara mtoto kwa naye mtoto, mara kampiga kibao, mara sio kachukua dazi la mwezi. Vurugu ni nyingi sana. Lakini kwa wenzetu bwana huko why? Unaweza kuhisi labda watu walishakufaga kitambo sana. Lakini kwa watu wanaishi bwana. Basi nikwambie tu ndugu mtazamaji wetu, tunaenda kuifungua show yetu moja ya kibabe. Yes, leo tutagusia kupitia mtaa au kupitia street tour, lakini tutaongelea kitu tofauti kidogo. Ndio tunataka tukaongea na wale wanaoitwa wanachuo. Yes, kwa hiyo tutaenda kuongea na wanachuo wenzetu. Tukijaribu kuchambua mawili matatu, tukiangalia mchango wao kwa jamii ni nini, wamefanya kitu gani kwao kama wao, au ndo masuala ya wazazi kuuza ng'ombe tu zisizokuwa na faida wao. Wazazi wanauza ng'ombe, wanauza mashamba, wanasomesha watu ambao ni hasara kwa taifa na sio faida kwa taifa. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja ndugu mtazamaji wetu, usikae mbali na sisi. Tumerudi tena bana. Usikae mbali na TV yako bana, usikae mbali na smartphone yako. Chochote kile ambacho kinakuaccess wewe kuweza kuiona show yetu hii bana ya Street Tour. Kwa mara nyingine kama Professor nikiwaonyesha tu au tukiishia pale tulipokuwa tumeanzia kuhusu wenzetu au hawa tunaoita wanachuo. Nitagusia kwenye wanachuo kwenye upande mmoja tu, kwenye upande wa wale ambao wameenda kusoma masuala ya engineer, kwenye masuala ya mipango miji, real estate developers, real estate sijui nani. Jamani, kila mwaka Tanzania wanaomaliza mashule kwenye kila fakati ni wengi sana. Wanachuo kila mwaka ni wengi sana. Lakini changamoto ni nini? Changamoto inakuja ni kwamba tuna wanachuo wengi kwenye taifa ambao sio faida, ila wengi wao ni hasara. Kwa sababu gani? Elimu yetu tunajua ni mbovu, hatukatai. Lakini mabadiliko yanavyokuwa yakitokea kila iwapo leo, dunia inabadilika kila siku. Hebu tizama kwanza kabla sijaendelea. Naona hii ni mitaa, hii ni shule tu ya msingi, hii ni elementary school. Angalia namna ilivyopangika. Umeelewa bwana? Angalia hivi viwanja hapa upande wa kushoto kwangu. Tunaamini kwamba ili ujenge nyumba nzuri lazima uwe na eneo kubwa sana. Iniwichi hapana. Tizama kile nilichokuwa nakisema kuhusu wenzetu. Unaona hii ni barabara ya lami, hebu tizama. Hii barabara ina ubora kuliko hata barabara zetu nyumbani. Barabara za mitaa, viwanja vidogo, ramani za kisasa. Kiwanja nyumba inajengwa kwenye square meter, square meter 400, lakini ukitizama nje kuna garden moja nzuri, kuna nini na nini, yani mahitaji yote unayapata. Lakini sasa wanachuo wetu nyinyi ambao mnazidi kuingia kwenye serikali yetu hiyo, kwenye masuala ya mipango miji, mnafanya kazi gani? Hivyo vitu vyenu, hivyo vitu mnavyovipata au ndo zile elimu zetu ambazo tuna theory practically ni zero.
Miji haieleweki, mipango miji haieleweki. Badala ya kusema kwamba sasa mji wetu umeshaharibika, enough is enough. Tumeshaona Manzese, sema Gomeni, Mabibo, zile ni hovyo. Yani tuna miji ambayo haikai, yani haina sura za kusema kwamba kuna binadamu wanaishi huko. Ni mamlaka mnakwama wapi? Mnaajiri watu kila siku kwa ajili ya kuja kupokea mishahara. Mbona kazi hazifanyiki? Mbona utendaji hakuna? Tunaishi kwenye nyumba kama vile tunaishi kwenye sayari sijui ya Wanachuo, mipango miji, mnatutia sana aibu huku duniani. Taifa letu litazidi kuonekana maskini. Kila siku tutazidi kuonekana maskini kwa sababu watu wengi wanataka wakimaliza vyuo mka-apply, na ndugu yangu yuko pale sijui shirika gani bwana, ngoja nipeleke vyeti. Sijui nani vyeti. Tuna watu kwenye vitengo ambavyo hawastahili kuwepo kwenye hivyo vitengo. Leo mtu amesomea masuala ya pharmacy, wanda kumpeleka kuwa mtu akwenda kupima. Wale wapimaji wale wa mipango miji sijui. Leo mtu amesoma ualimu, aenda kupima viwanja. Huyo mtu ana knowledge gani kuhusu kiwanja? Huyo mtu anajua nini kuhusu mipango miji? Professionalism imekuwa ni changamoto kwenye taifa letu. Mtizama kwa mfano kama wenzetu huko. Wana uhuru wa kufanya estate. Wana uhuru wa kufanya kila ambacho wanajua ni sahihi kwa ajili ya jamii yao. Tuna wanachuo wengi ambao ni useless material kwenye taifa. Hakuna mchango. Nimeanza kusoma enzi. Dunia sasa hivi ipo kwenye teknolojia ya kisasa, lakini bado sisi tuna struggle na masuala ya barabara. Tuna struggle na masuala ya maji. Yani sijui niwaambie kitu gani nyinyi ambao mamlaka husika. Kweli tuna hali mbaya sana. Kama taifa inabidi tufikirie mara mbili. Mimi najua kwenye mataifa kuna watoto wa viongozi ni wengi sana. Mnaokuja huku kwa sababu mnafuata maisha mazuri, mnafuata elimu bora. Basi elimu mnazokuja kuzipata huku, kutumia kodi zetu hizo mnazotumia pocket money kila siku, mnakaza kukesha downtown, mnakaza kukesha kwenye maklabu kwa sababu hizo hela mnazozifanyia anasa hazitoki kwenye mifuko yenu. Basi mnapokuja kuvisomea huku tuvione vile kule nyumbani vikirudi. Mbona tuoni wasome wanakuja kusoma nchi za nje? Haona mnakuja kuisha kubeba boxi bwana. Au ndo mkifika kwenye mataifa mnakuwa matembo mkiwa kwenye mataifa yenu, mtoto wa waziri sijui mtoto wa makamu wa rais. Tiangalia mipango miji. Tazama mipango miji, unapewa sign ili uvuke kiusalama bila kupata changamoto yoyote. Umewekewa kabisa utaratibu hapa, press button ili uweze kuvuka upande unaofuata kiusalama, ukiwa unaringa kabisa, ukiwa una stress, ukiwa una wasiwasi bwana, unavuka zako kwenye mataa. Yani hakuna mtu ana muda na wewe. Kila mtu ana mind his own business. Lakini sasa kuja kuangalia kwa hizi nchi zetu za Malawi, sina hata ametuloga. Watoto wa viongozi mnakaza kuishi maisha ya anasa kwenye mataifa, mnakuja huku, mnafanya starehe, ni kwa sababu kwanza kufanya kazi hamfanyi. Wengi wenu ila kinachonifurahisha kwenye ile taifa hakuna cha mtoto wa tajiri wala mtoto wa maskini. Mtoto wa kiongozi unavimba ukiwa kwenye taifa lako, ila ukiwa huko nawe ni mtu kama watu wengine. Ndio kitu ambacho nimekifurahia. Yaani huku tunabeba maboksi wote. Unakuta wanafanya kazi na mtoto wa makamu wa rais, yupo anafanya construction, analipwa $20 kwa lisaa. Ila akiwa pale Bongo, hata kumtizama tu unaambia ni mtoto fulani tumekaa naye pale. Huku wenyewe ni watu wa kawaida. Elimu mnazozipata huku tuzirudishe nyumbani. Mna mabodyguard kibao back home, lakini hapa wenyewe ni kunguru tu kama watu kwa, yani ni watu normally. I say, yani jamani, watazamaji wetu wa show yetu, mbele yangu nataka niwaonyeshe kitu kimoja ambacho ni kama surprise tu, ni uwekezaji. Kile nilichokuwa nakisema kwenye kipindi kilichopita kwamba unakuta mtu eti kapata hela zake za pensheni. Ngoja nikaiwekeza kwenye ujenzi. Unajua chochote kinachohusiana na ujenzi. Umeingia kwenye cheo cha uongozi ulichokuwa nacho kupitia njia za zile za kujuana na watu. Basi nimestaafu bwana, kiunua mgongo changu ngoja nikafungue nijenge mzigo kama huu hapa. Mtizame hichi kwanza kilichoko mbele kabla sijaendelea kuongea. Tazama hichi kilichoko mbele yangu hapa. Huu ni uwekezaji. Hizi ni apartment tu ambazo nyumbani bwana ndo zile tunasemaga ni apartment za
za nini, unazikuta maeneo kama ya Changanyikeni sijui kule wanakuaminika wanaishi watu wenye hela, vijana waliostaarabika, vijana wanalipwa mishahara mizuri kwenye mabenki, sio CRDB, sijui ni madirectors sio kwenye makampuni gani, unakuta wanakaa kwenye vikondo kama hivi hapa. Lakini mtizama real estate inavyofanya kazi, ni kwa sababu taifa hili lina opportunity ya kuwa na wasomi wengi wanaomaanisha kila department wanaoifanyia kazi. Huku kila kitu ni professionalism guys. Mtu kama umesoma masuala ya ualimu, nenda kama mwalimu. Mtu kama umesoma masuala ya estate, nenda kafanya masuala ya estate. Kwa sababu huku wanachokifanya, wanapenda kutoa ajira, huku ukiwa unaajiriwa unapewa kazi kulingana na professional ulionayo. Watu hawaangaliwe ni mtoto wa nani, watu hawaangaliwe unajuana na nani. Kinachokupa kazi ni professional ulionayo na nguvu na akili utakayoamua kuwa nayo kwa wakati huo. Lakini sio eti masuala ya mtoto fulani bana, mtoto wangu bana, ngoja nimpenyeze hapo. Huko hata ukiwa mtoto wa rais, watu hawaishi kwa connection. Watu wanaishi kwenye uwazi na ukweli. Elimu, ukiwa na elimu yako kweli bana, umequalify masuala ya ujenzi, unajua kuhusu masuala ya ujenzi, unapewa kitengo kulingana na mazingira uliopo. Lakini tunakuja kuwa na wanachuo wengi Tanzania wanaomaliza na kusubiri kwenda kuapply kazi za 800,000. Ukishapata KST cha mkopo unajisahau kijana, una KST chako, unapanga nyumba ambayo 250,000 kupige chenga vyuma vyako viwili, unajiona basi nishamaliza. Professionals zetu tunazizika kila iwapo leo. Lakini wasomi wangesema hapana, tunataka mabadiliko kwenye taifa letu. Tunaenda kwenye mataifa yote, tunaona kwa namna gani miji ya wenzetu inavyopendeza, miji ya watu inavyoonekana ni mizuri, barabara za mitaani kama hizo mtu unatembea una enjoy. Barabara zinaeleweka, sehemu za kupitisha njia za maji zinaeleweka, sehemu za kupitisha njia za maji, sehemu sijui kwa ajili ya watu kukaa. Huko kwa wenzetu kuna mpaka sehemu za kukaa tu mitaani. Wenzetu hapo kwenye teknolojia ya treni zinapita juu. Na hizi sio kwamba ni treni za kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, hapana. Hizi ndo kama daladala kwenye mataifa. Ni usafiri ambao bana watu tuendelee kurahisisha uzalishaji wa taifa letu. Tuendelee uzalishaji uzidi kuwa ni mkubwa. Lakini leo mpaka sasa hivi, of course kama taifa tumejipambanua, penye kutoa shout zetu, tunatoa shout zetu kwa taifa letu kwamba okay, tuna mradi mzuri, treni zetu zinapita juu, kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma. Ni swala zuri. Sawa, ni swala zuri sana, na kwenye hilo tunalipa respect nyingi sana nchi yetu. Lakini tunahitaji maboresho ya vitu kama hivi. Tuwe na treni ndani ya mitaa, tuwe na treni katikati ya miji ili tuweze kurahisisha movement. Elimu tulionayo zitusaidie kuibadilisha jamii yetu. Leo tunahitaji namna gani tunaweza kutengeneza ajira nyingi? Tunaweza vipi kuwa na miji mizuri? Tunaweza vipi kuhakikisha vijana hawawi homeless? Tunaweza vipi kuhakikisha vijana sio majobless? Tunaweza vipi kuhakikisha vijana hawafi na vipanda uso? Mimi niseme kitu kimoja jamani. Ni kama profesa, kama nilivyokuambia, hii kama hii unavyoona treni inapita sasa hivi, hii inaenda mtaa unaitwa Braid. Ni Braid, kama unazungumzia hii treni ni kama hapo imetokea Posta inaenda Mbagala. Ndo kama unavyosema Braid. Unaona kuna nyingine inatoka Waterfront zinaenda King George. Hapo unazungumzia ni kutoka Posta kwenda maeneo ya Kinondoni, sijui Msasani, ndo hiyo ndo route ziko ni nyingi. Na kwenye kila route treni zinabadilishana, sio za kusubiriana, ni za kubadilisha. Sometimes treni inaweza kuondoka hata na watu 10. Treni ndefu kabisa yenye mabehewa ya kutosha inaondoka na watu 10. Ni kwa sababu gani? Sio usafiri wa tiketi. Sio usafiri wa nini? Umeme ni wa uhakika. Wenzetu hapo kwenye teknolojia ya kutumia, angalia unasikia mlio. Kama unasikia mlio unaulia kwenye hiyo, huo ndo umeme wenyewe. Wenzetu wanarani miradi kwa umeme wenye nguvu, sio umeme wetu ule wa kidato. Sio ule umeme wetu ule ambao tunasubiri maji mpaka yajae, sijui afanye nini. Kuna miradi ukiona kwenye taifa lako unahitaji umenyooka. Uwe na watu wenye uzalendo,
uwe na watu wenye uhuru wa kusema vitu, uwe na watu wenye uhuru wa kukosoa mambo, uwe na watu wenye uhuru wa kusema tunataka hichi kitu kwa ajili ya taifa letu. Mbona Tanzania mna uzalendo jamani? Mbona hatuna uzalendo na taifa letu? Hivi kweli tunakubali kuwa na mji kama ule wa Manzese? Hivi jamani, Manzese mkiangalia mnaionaje ile Manzese? Hivi mkiangalia miji yetu Manzese, Magomeni, Mabibo, Mbagala, sijui Kigogo, ni miji gani ile jamani? Mmeridhika na kitu gani? Angalia yani Dar es Salaam, hata sehemu tu yenye kimti sasa hivi basi kimti ni miti kama hii hakuna. Maduka wenzetu kila kitu ni strategically. Sehemu za maduka ni sehemu za maduka. Unaona kwa mfano kama hapo tokea nimetoka nyumbani. Huko kote ilikuwa ni makazi, ni sehemu za makazi tu. Kwa hiyo watu wa estate kwenye taifa hili walio design mji huu walitengeneza sehemu special kwa ajili ya maduka, ni sehemu ya maduka. Sehemu kwa mfano kama unaona hizi sehemu hizi. Haina upande wa magari sehemu za magoza kufanya collision, kama unataka kufanya masuala ya body za magari. Kwa hiyo kwa kifupi services za magari, huu ndio upande huu. Yeye magodown yote unayaona huku yote. Unaona, lakini kuna sehemu special kwa ajili ya maduka ya vyakula tu. Umeelewa bana? Kwa kila kitu kimepangwa. Mzee, ni uhakika kwenye kila unachokihitaji kwenye taifa hili. Lakini sisi mzee wangu kuja kwenye mataifa yetu haya, mimi sijui tunakwama wapi, sijui tunakosea nini, sijui tunasoma kwa sababu gani. Kwa sababu leo hii tuna wasomi wengi ambao hawana faida, afu kuna watu ambao hawajaendaga hata shule, yani hawanaga hata hivyo vyeti, ila wanafanya vitu ambavyo ni wonders kwenye dunia. Kwa hiyo wanachuo, hamna sehemu mtakapojishikia. This time dunia imeshafunguka, tunaona kabisa ni kwa namna gani tulivyokuwa na wanachuo majina. Tuna wanachuo majina. Tazama huku mitaani bwana. Gari yamepaki tu yani. Hani wafanyakazi kwenye maviwanda huku si ni bakery and food. Yani kuna viwanda ni vingi yani. Gari zimepaki tu. Watu hawana vipanda uso kama sijui gari yangu itafanya nini, sijui na nini. Yani haya bwana, Watanzania wenzangu, ninawashukuru kwa kuwa mmechagua channel yetu pendwa kabisa ya Street Tour. Na sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunawaletea taarifa zote kwenye kila engo. Sometimes kama hivi Street Tour tunatembea tu mtaani, tunakuonyesha tu namna vitu vinavyokuwa, sehemu gani, sehemu za nini ambacho kiko hapa, kipi kiko pale. Lengo ni kujifunza na kuzidi kulijua taifa hili taratibu. Yes, kujua kuanzia masuala ya miundombinu yao, wanafanya nini, namna ya ujenzi wao, vitu vimepangika kwa mfumo gani. Unaelewa bana? Kwa hiyo ni moja ya kujifunza. Lengo letu ni tujifunze, tupate habari, tujue hii namna. Hata kwa wewe mgeni ambaye unatamani siku moja uje katika taifa hili, ujue kabisa nikifika kwenye taifa hili, gharama ziko vipi, nyumba ziko vipi, taratibu zao za maisha zikoje, ni watu wa aina gani. Lakini wenzetu hawapendi kelele. Niwaambie tu, kelele huku ni kitu ambacho ni kigumu. Wenzetu huku wanapenda sana maisha ya kukaa kimya, maisha kwa sababu watu wengi kwenye mataifa wana vipanda uso. Depression ni changamoto kwa sababu watu wana matatizo ni mengi, watu wana stress, bili ni nyingi. Kwa hiyo sifa ya kwenye taifa hili ni kuepuka makelele. Kama utakuja na tabia zako za mtaani kwako za Uswahilini, kwa kweli ni zitakusumbua sana. Wenzetu wanapenda utulivu, na ndio maana wanazidi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu akili zao zinapata muda wa kurelax, muda wa kutulia na kufikiria nini kitakachokuwa bora kwa ajili ya taifa lao. Nipenda kusema tunawashukuru watazamaji wetu wote wa show yetu JBK Film Global. Yes, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment kwenye digital platform zetu zote. Bwana, sasa nyie wenyewe kama watazamaji ndio mtakaosema bwana, ni nini mnachotamani mkifahamu, ni nini mnachotaka mkijua kwenye taifa hili. Tutagusa kwenye kila engo. Kama unavyoona bwana, ndugu mtazamaji wetu, tumefika mtaa ambapo ndipo at least kuna maduka. Na haya sio kwamba ni mtaa wa maduka, ni baadhi ya maduka. Unaona bwana, kila kitu kama tulivyosema kimepangika. Unatembea kuanzia nyumbani huko, hamna duka mbele, yani hakuna frame mbele ya nyumba. Chama siara kabisa. Haya ndio huo upande wa madukano. Ngoja sasa tuingie kwenye moja ya store hizi bwana. Ndio, ndio tuingia storeoni. Look at this boy. Why this guy cracked the fucking door core, man? What's wrong with you, this boy?
Ngoja niingie store bwana, ngoja niingie store. Ngoja niingie store.